Kwingineko ni kwamba serikali ilipotangaza kila Mkenya kuvaa barakoa kila mahali anapokwenda na anapoendesha shughuli zake mbalimbali, biashara ya barakoa imeonekana kunoga mijini na katika sehemu zote za umma. Ili na hili linaibua masuala mengi ya ubora wa barakoa hizo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza ameshiriki mahojiano na daktari wa hospitali ya Ani mjini Kitale kubaini uhalisia wa mambo. Biashara ya barakoa imeonekana kunoga katika barabara za miji na sehemu zote za umma, ila swala ibuka ni je, ni barakoa zipi zilizo salama kwa afya ya Kenya ulimwengu unapojizatiti kuzima kusambaa kwa maradhi ya COVID-19? Daktari Jeff Njoroge wa hospitali ya Ani anaelezea. These are the ones that have flooded our streets. I'm sure you've come across this. This is a cloth mask, same as these ones. And then we have this, it's called a respirator. N95 mask. It looks like this. These, we like to tell Kenyans that they are reserved for medics. Most cloth masks will protect the public, but the wearer is not protected from getting infected. So I'll show you now. This is a surgical mask. Notice the layers. It has the inner layer and the outer layer. Now this protects the wearer and also protects the public, because once you exhale or you breathe out, the microorganisms or the droplet cannot come out. Uuzaji barakoa ukinoga mijini panasalia na Wakenya wasio na ufahamu wa utaratibu wa kuvalia barakoa. It should be able to seal the top, then go over the ear, see that, then seal over, and then you hold here and you're supposed to pull it to cover all the way like that. Now that is the right way to put. Hali kadhalika, Daktari Njoroge ameonya Wakenya kujiepusha na utupaji ovyo barakoa zilizotumika, wakati ambapo Wakenya wameitaka serikali kusambaza barakoa hadi nyanjani. After using your mask, dispose of in a pit latrine where it's not reachable by anybody. Don't throw it on the streets, because somebody else will pick it, and in case you are infected, then automatically they are at risk. If I have to go with my baby to town, I'll be forced to buy a mask and for my babies, which is quite expensive for most of the mothers. So I will urge the government and well-wishers, those who can afford, they can at least give out these masks at free. Hata hivyo, wataalamu wa afya wametoa wito kwa wizara husika kutoa mwongozo utakao walinda wa Kenya dhidi ya barakoa gushi. We are seeing a massive mass production of these face masks locally. Yes, it has generated employment for some people, especially during this COVID, but you call upon the Kenya Bureau of Standards to come in and regulate this massive production of the face masks. Haya yanajiri wakati ambapo Gavana wa Trans Nzoia Patrick Kaimba na Kamishna Sam Ojwang wamesisitiza utumizi wa barakoa katika sehemu zote za umma. Ukiondoka kwako nyumbani uende public place, pahali pa raia wengine, lazima uwe na mask. Hiyo ni lazima. Na bwana County Commissioner yuko hapa na timu yake ya security. Ukipatikana huko, utachukuliwa pengine uweke quarantine ama uwekwe faini ya shilingi 20,000. The alternative ya kuvaa mask ni ventilator. Usipovaa mask, utajikuta kwa ventilator. Serikali inapowataka Wakenya kutumia barakoa kila mahala wanapokwenda kuendeleza shughuli zao za kila siku, Wakenya wanasalia katika mtihani mkubwa wa kubaini ni barakoa ipi ambayo ni salama ya kuwakinga na kuwalinda dhidi ya janga la corona. Boniface Barasa, TV 47, County ya Trans Nzoia.